majina, mimi najulikana kama Patrick Kombe aka Pat C Baba. Pat C Baba. Siku nyingi umekuwa kimya, ulikuwa wapi na kwa nini umeamua kurudi? Okay, mimi naweza sema nilikuwa najipanga kidogo. Nilichukua break ili niangalie vile game inaenda na vile ambavyo nita strategize tena ili nikirudi this time iwe ni kazi kwenda mbele. Sasa umerudi, strategy ni gani? Okay, strategy ni kwamba saa hii nimetoa ngoma ya kwanza ambayo naona inapokelewa vizuri na mashabiki, inaitwa Naonewe. Nikiwa nimefanya na producer yule wangu wa zamani J Crack. Tumejipanga kwamba baada ya hiyo ngoma kuna ngoma nyingine inakuja soon, but kuna video pia tumepanga tunaachilia hivi karibuni after hii Ramadhan ikishaisha, tunaanza mambo na video. Sasa video itakuja tena na nyimbo mpya ambayo tutakuwa sasa ndio tunasonga kufanya mziki zaidi. Pale ulipokuwa umetoka kwa game, ugumu ulitokea wapi pako kama ukasema mimi nimetoka, yani sirudi tena kwa hii game? Mimi naweza sema nilianza game nikiwa nimejihami tu na talent. Sasa talent ni kitu ambayo kufikia sahihi lazima uikuze na kibiashara zaidi. So baada ya kuona kwamba kibiashara sifanyi vizuri, talent nafanya vizuri lakini kibiashara sifanyi vizuri, nikaamua nirudi nyuma niangalie ni wapi mahali ambao nimekosea. So baada ya kurudi nyuma nimeangalia hii game inahitaji akili zaidi ya kibiashara. So nikaamua sasa nikirudi niwe nimejipanga as kama ni track nitatoa na time gani, na kama ni video nitakuwa natoa na time gani, kuwe na mpangilio fulani. Si ile kutoa nyimbo alafu ujui zinaenda vipi. Pia kufuatilia nyimbo imefikia wapi. Vitu kama social media ni vitu ambavyo nilikuwa situmii wakati wa nyuma, lakini sasa hii niko na page yangu. Ukiingia Facebook pale utapata Pat C Baba. Niko na account pia Facebook Pat C Baba. Niko pia na Instagram Pat C Baba. Sasa ukinifuatilia kwa hiyo mitandao utapata kila kitu ambacho ninafanya kila siku, na kwa njia hiyo naona mziki wangu naweza ufikisha pale mahali ambapo unahitajika kufika. Kuna kauli ambayo umetoa ya kwamba talent ni 1%, business ni 99%. Yule kijana ambaye anaibukia kwa mziki kwa sasa unamwambiaje? Okay, mimi naweza mshauri kwamba kabla hajachukua step ya kuingia kwa music, kwanza aanze kuangalia ni kitu gani ambacho anahitaji kwenye music. Kama ni fame ataipata. Lakini kama anahitaji fedha kupitia mziki wake, then itabidi ajipange as in kazi yake vile ambavyo ataimarket, vile ambavyo itafikia mashabiki, na mwisho wa siku aifuatilie iweze kuleta mafanikio.